Leo tunamtazama kiongozi mmoja ambaye anatafutwa na kila taifa la magharibi, ambaye kwa hivi sasa anatajwa kwamba ndiye kiongozi mwenye umri mdogo zaidi duniani, ambaye anatafutwa na kila taifa la magharibi na wanataka wasikie hata kesho amefariki dunia au ameuawa. Huyu si mwingine bali ni Ibrahim Traore, mwenye umri mdogo zaidi duniani na kiongozi aliyenusurika majaribio mengi zaidi ya kuuawa kuliko kiongozi mwingine yeyote yule barani Afrika. Ibrahim Traore aliyepanda madarakani kwa kishindo baada ya kuhusika kumweka madarakani mshirika wake wa karibu Paul Henri Sandiago Damiba, na baadaye kumuondoa baada ya kuona anakengeuka misingi ya mapinduzi waliokuwa wamekubaliana, hatua ambayo ilizusha mkanganyiko na vikwazo kutoka katika mataifa mengi duniani, hasa nchi za kimagharibi ambazo zilikuwa na maslahi ya kibeberu na ya kinyonyaji barani Afrika. Kabla hatujaendelea zaidi na hii makala, niwakumbushe ndugu zangu kwamba kwa wale ambao mnapata nguvu na mnawiwa kutusupport Yuhoma Digital Forum pamoja na Yuhoma TV Media, basi nambari yetu ya simu ya kuchangia chochote M-Pesa ni 0769841465. Majina yanasoma Alex Guidomvinge. Sasa tumtazame, je, Ibrahim Traore ni nani? Alitokea wapi? Nini siri ya mafanikio yake madarakani nchini Burkina Faso? Siku ya leo tunaenda kuchimba historia ya rais mdogo zaidi duniani. Shinikizo au hamasa gani iliyompeleka kufanya mapinduzi, na mafanikio pamoja na malengo yake baada ya mapinduzi ya Januari 2022. Ibrahim Traore ni nani? Alitokea wapi? Nini siri ya mafanikio yake madarakani nchini Burkina Faso? Alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988 katika kijiji cha Kera karibia na mji wa Bondouk katika jimbo la Mohune. Baada ya kupata elimu yake ya msingi katika mji wa Bondouk, Ibrahim aliendelea na masomo yake ya sekondari katika shule la Bobo Dioulasso Salo, jiji la pili kwa ukubwa baada ya Ouagadougou. Akiwa shuleni, watu wengi walisema kuwa Ibrahim alikuwa mwanafunzi mkimya na mwenye unyenyekevu, lakini alikuwa na kipaji cha kufanya mambo mbalimbali kuliko kawaida, tofauti na wanafunzi wengine. Mnamo mwaka 2006 Ibrahim alijiunga na chuo kikuu cha Ouagadougou, akibobea katika masomo ya jiolojia kutokana na taifa lake la Burkina Faso kuwa tajiri wa madini mbalimbali kama dhahabu, manganese, chokaa, marumaru, phosphate, pumice pamoja na chumvi. Kwa hiyo wale wanaomuona bwana Ibrahim Traore mtu asiye na elimu kwamba ni askari mshika bunduki tu, la hasha. Ibrahim Traore ni mwanasayansi mwenye shahada ya jiolojia. Akiwa chuoni, Ibrahim alikuwa sehemu ya jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu, yani Association of Muslim Students. Pia alikuwa katika chama cha kitaifa kile kilichokuwa kinaitwa Wajamaa au Jamaa kutoka Burkina Faso, yani Marxist Association Nationale des Eloanses Burkinabe, almaarufu kama Anabe. Miaka ya baadaye, katika hatua za kuhitimu, Ibrahim akiwa mjumbe katika serikali ya wanafunzi chuoni, alifahamika kama mtetezi kwa wanafunzi mbalimbali, hatua ambayo ilimfanya ahitimu na tuzo mbalimbali kutokana na juhudi hizo. Mnamo mwaka 2009 Ibrahim alijiunga na jeshi la Burkina Faso na kuanza mafunzo katika chuo cha jeshi cha Georges Namuano Military Academy. Baada ya kuhitimu mafunzo ya msingi, Ibrahim alienda nchini Morocco kuongeza mafunzo zaidi katika mifumo ya kupambana na ndege vamizi, yani anti-aircraft training. Baada ya kuhitimu mafunzo yake nchini Morocco, Ibrahim alirudi nchini Burkina Faso na kupangwa katika kikosi cha askari wa miguu kilichokuwa kimewekwa katika mji wa Kaya kaskazini mwa Burkina Faso. Mwaka 2014 Ibrahim alipanda cheo na kuwa luteni. Baada ya kupanda cheo, Ibrahim alijiunga na MINUSMA, kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa ambacho kilikuwa kinahusika na kulinda amani eneo la Tombuktu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Mali. Mnamo mwaka 2018 Traore alitajwa na Umoja wa Mataifa kama moja ya wanajeshi ambao walionyesha ujasiri dhidi ya mashambulizi kutoka kwa waasi wa eneo la Timbuktu. Pia Ibrahim alihusika kutoa msaada katika operesheni dhidi ya wapiganaji wa kijihadi ambao walikuwa wameanza kukita mizizi nchini Burkinabe. Katika kulitumikia taifa lake, Ibrahim alipigana katika mji wa Jibo na maeneo mengine saba kaskazini mwa Burkina Faso. Mnamo mwaka 2020 Traore alipanda cheo na kuwa kapteni
katika jeshi la Burkina Faso baadaye mwaka huo huo. Ibrahim alidai kuwa amekata tamaa na uongozi wa taifa lake kutokana na uhaba mkubwa wa vifaa pamoja na silaha zilizokuwa zikihitajiwa na askari katika maeneo mbalimbali yaliyokuwa na mapigano. Traore aliendelea na madai yake juu ya wanasiasa ambao walikuwa wanagawa mikoba ya hongo ili kulinda nafasi zao badala ya kuongeza silaha kwa askari waliokuwa wametoa maisha yao kwa ajili ya taifa lao. Mnamo Januari 22, Traore alihusika katika mapinduzi ya kumuondoa rais wa wakati huo Roch Marc Christian Kabore na kumweka madarakani mshirika wake wa karibu Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba. Baada ya mapinduzi, asilimia kubwa ya wananchi waliounga mkono mapinduzi hawakuridhishwa na utendakazi wa Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba na kudai aondolewe mara moja na kwamba ameshindwa kuleta usalama kutoka katika vikundi vya watu wenye silaha. Mnamo tarehe 30 Septemba mwaka 2022, Ibrahim kwa kushirikiana na waandamanaji alimpindua Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba na kushika madaraka mpaka pale serikali ya kiraia itakapochaguliwa. Ilipofika tarehe 6 Oktoba mwaka 2022, Ibrahim alichukua nafasi ya rais pamoja na mkuu wa majeshi ya Burkina Faso na akaahidi kuwepo na uchaguzi wa serikali ya kiraia ifikapo Julai 2024. Mnamo tarehe 25 Mei mwaka 2024, alitangazwa kupitia televisheni ya taifa la Burkina Faso kwamba serikali ya mpito nchini chini ya uongozi wa jeshi imeamua kuongeza miaka mingine mitano mpaka kufanya uchaguzi wa kiraia, hatua ambayo iliwagadhabisha nchi nyingi za magharibi hususan kutoka Marekani na Ufaransa ambao walikuwa wanufaika wakubwa kabisa wa rasilimali mbalimbali za Burkina Faso. Lakini je, ghadhabu hii kutoka nchi za magharibi inaletwa na nini? Je, hii inatokana na kukatwa mirija ya unyonyaji wa rasilimali au kuna ajenda nyingine zaidi nyuma ya pazia? Ilikuwaje? Sasa ili kuelewa hilo, inabidi tuangalie utawala wa Ibrahim. Kwa nini mataifa mengi ya magharibi yanataka Ibrahim aondoke madarakani kwa namna yoyote? Hii ni kutokana na utumishi wake bora. Ibrahim amekuwa kiongozi aliyejaribiwa kuuawa mara nyingi zaidi kuliko kiongozi yote ya Afrika, akijaribiwa mara 13. Kuelewa hili inabidi ieleweke kwamba tangu Ibrahim aingie madarakani nchini Burkina Faso, ameendelea kuwa fimbo kwa nchi za magharibi ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimekita mizizi ya unyonyaji nchini Burkinabe. Mnamo Februari 2023, serikali chini ya Ibrahim ilifukuza majeshi yote ya kigeni yaliyokuwa na serikali mbalimbali zilizopita, akidai kwamba majeshi hayo ya kigeni yalikuja kutoa msaada wa kiusalama dhidi ya vikundi mbalimbali vyenye silaha, kumbe ni utapeli. Baada ya kufanya hivyo, Traore alisema mbele ya vyombo vya habari kwamba kama serikali mpya wanaangalia maeneo mengine kwa ajili ya ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote, sio pande mmoja kama ilivyokuwa mwanzo. Mwaka 2023, chombo cha habari cha Burkina Faso Le Monde kupitia mwandishi wake Sophie Doshi kilelezea kwamba Traore ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa kwa sera za kijamaa kwenye zile sera za kijamaa hasa kwa Afrika, kama ilivyokuwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Patrice Lumumba wa Kongo. Hii ni kutokana na Ibrahim kuonyesha kuunga mkono mapinduzi ya nchi za Mali, Guinea, pia kuunga mkono wazo la kuunda shirikisho la Burkina Faso, Mali, Guinea kuwa nchi moja. Jambo hili lilizusha maswali mengi kutoka nchi za magharibi kutokana na kwamba nchi za Mali na Guinea zimefuata nyayo za kufukuza vikosi mbalimbali vya Marekani, Uingereza na Ujerumani, Ufaransa katika mataifa yao. Mnamo Aprili 2023, Ibrahim aliwahimiza wananchi kuunga mkono jeshi ili kushinda waasi mbalimbali wa vikundi vyenye silaha. Mwaka 2024, serikali ya kijeshi ya Ibrahim ilitoa mapendekezo ya sheria mpya ambayo itafanya mapenzi ya jinsia moja kuwa ni kosa la jinai ambalo linaadhibiwa vikali. Hatua hii kama kawaida ilipingwa vikali na nchi za magharibi, jambo ambalo halikubadilisha mawazo ya Traore. Mnamo Novemba 2023, serikali ya kijeshi nchini Burkina Faso ilipitia ujenzi wa viwanda vikubwa vya kusafisha dhahabu. Hatua hii ilikuwa inalenga shabaha ya kuongeza mapato kutoka katika sekta ya madini, sekta ambayo dhahabu ndiyo kinara. Kiwanda hiki kinatarajiwa kutengeneza ajira zisizopungua 100 za moja kwa moja na ajira zaidi ya 5000 zisizo za moja kwa moja, huku mapato ambayo yatakayozalishwa na uwezo wa kiwanda kusafisha dhahabu yenye uzito ya zaidi ya kilogramu 400 kwa siku. Ilipofika Februari 2024, Traore alitoa amri ya kukamatwa watoroshaji dhahabu wanaokwepa kodi na kushirikiana na makampuni ya kigeni. Hatua hii imepelekea uzalishaji na uuzaji rasmi wa dhahabu,
hatua ambayo imeongeza pato la ndani kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa ujumla, utawala wa Ibrahim umebadilisha Burkina Faso kutoka taifa tegemezi na kuwa taifa ambalo linaelekea kujitegemea kiuchumi. Hatua hii ya kujitegemea kiuchumi imepelekea serikali na mawazo ya watu wa Burkina Faso kuwa ya aina moja. Kwa mujibu wa vyombo vya habari kama Reuters na New York Times, baada ya mapinduzi ya mwaka 2024, inadaiwa kwamba waandamaji walimpokea Ibrahim wakipeperusha bendera mchanganyiko za Urusi na Burkina Faso, hatua ambayo ilisogeza karibu zaidi Urusi na washirika wake. Mnamo mwaka tarehe 29 Julai 2023, baada ya kilele cha mkutano wa Urusi na Afrika, yani Russia Africa Summit, Ibrahim alisema wananchi wa Burkina Faso wanaunga mkono taifa la Urusi na wamefikia makubaliano na serikali yake kufungua ubalozi wa Urusi. Ubalozi ambao ulifungwa mwaka 1992 tangu mapinduzi aliyekuwa rais wa Burkina Faso Thomas Sankara mwaka 1987. Hivi karibuni kumekuwa na vikosi vya Wagner PMC nchini Burkina Faso, vikosi ambavyo vinatoa mafunzo ya kisasa na msaada mkubwa kwa majeshi ya Burkina Faso bila mikataba migumu kama iliyokuwepo ya Ufaransa pamoja na Marekani. Huyu ni Ibrahim Traore, ambaye yeye ameapa kupambana na hawa watu wa magharibi kufa kupona ili kuhakikisha kwamba taifa lake hilo la Burkina Faso, taifa ambalo lina utajiri mkubwa sana hapa duniani, anasema hawataki kuishi kama hivyo ambavyo wanaishi. Sasa wa magharibi wao wanasema wanataka huyu bwana Ibrahim Traore ahakikishe kwamba anafariki dunia ili wawe na uwezo wa kuendelea kutawala eneo hilo, lakini pili kuendelea kunyonya kile ambacho wanacho hao watu wa Burkina Faso, lakini tatu ni kuhakikisha kwamba wanapata ile nafasi ya kuendelea kuzikontrol zile nchi za kimagharibi. Unapoitaja Burkina Faso duniani, ni nchi ambayo ni moja wapo ya nchi ambazo zina rasilimali nyingi sana. Kuna rasilimali ya madini, ambapo sekta ya madini ni moja kati ya nguzo kubwa za uchumi wa Burkina Faso. Nchi hii ina akiba ya adhabu ya dhahabu ambayo ni rasilimali kuu ya kigeni. Dhahabu imekuwa ikichangia karibu nusu ya mauzo ya nchi. Madini mengine muhimu ni pamoja na mangani, zinc, madini ya chuma kama ambavyo nimekuambia. Lakini pia huko Burkina Faso wanafanya kilimo. Sekta ya kilimo ni muhimu kwa uchumi wa Burkina Faso, ambapo imeajiri sehemu kubwa ya watu wake. Mazao makuu yanayolimwa ni pamoja na pamba, mahindi, mtama na karanga. Pamba ni zao kuu la biashara. Lakini pia huko Burkina Faso wanafanya ufugaji. Ufugaji wa mifugo kama ng'ombe, mbuzi na kondoo ni sehemu muhimu katika maisha ya wakazi wa Burkina Faso, hata katika maeneo ya vijijini. Lakini rasilimali watu. Ingawa Burkina Faso ni nchi ambayo ina changamoto nyingi za kiuchumi, watu wake wana sifa ya kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia Burkina Faso ina utalii au hifadhi kubwa za utalii. Ina vivutio vya kitalii kama mbuga za wanyama, maporomoko ya maji, tamaduni za kipekee. Hata hivyo, sekta hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali kutokana na changamoto za kiusalama kwenye taifa hilo. Hivyo kumekuwa kuna kila linalofanyika kuhakikisha kwamba yanafanyika mapinduzi dhidi ya kiongozi huyu mdogo, kwa maana ya Ibrahim Traore. Lakini mapinduzi haya yote yameshindwa kufua dafu kutokana na kwamba Ibrahim Traore yeye anapata sapoti pia kutoka kwa raia wa pale Burkina Faso. Mapinduzi ambayo yalimleta Ibrahim ni yale ya 2022. Lakini bwana Ibrahim Traore yeye amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, hasa za kuongoza. Lakini baada ya mapinduzi ambayo yalifanyika, alisema ataimarisha usalama wa taifa hilo. Lakini alisema atahakikisha kwamba ile jumuiya ya kimataifa ya ECOWAS watajiondoa, kwa sababu wamegundua kwamba imekuwa ikitumiwa na hao watu wa magharibi. Huyo kwa ufupi ni Ibrahim Traore. Tutakuja kulidadavua pinduzi moja baada jingine kati ya yale 13 ambayo yalifanyika. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.